Tumetembea Kenya mzima. Tumeenda mpaka Pwani iko sawa. Mount Kenya iko sawa. Jana na juzi tumekuwa Turkana. Mimi wenu na Chief Hasola. Tumezunguka Turkana yote iko sawa. Na tunajua hapa nyumbani sisi tuliamua ya kwamba kama wako mnyolo tawe. Omunyolo? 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 Ndiyo tunawaambia tarehe 9 mwezi wa 8. Mukipiga kura, hiyo kura ni ya kuteremsha bei ya unga. Hiyo kura ni ya kuteremsha bei ya mafuta. Hiyo kura ni ya kuleta elimu ya bure kwa watoto wetu. Hiyo kura ni ya kubadilisha maisha yetu. Ndugu zangu, sisi ndio tunalinda mpaka wa Kenya na Uganda. Na tumesungumuza na Deputy President kama rais anayekuja. This border must make a meaning to us kama watu wa Bungoma na Busia. Hii mpaka ina biashara hata kushinda industry. Tutahakikisha mapato na mali inayokujia hapa inafaidi nyinyi. Jambo la pili, nyinyi watu wetu wa Bungoma, tunataka kuwaomba hii kura ijayo msibahatishe. Tunajua tuna changamoto. Ile viwanda yetu Malaba Marakisi ilianguka. Tobacco ilianguka. Nzoya iko shida. Mumias ilianguka. Hii mambo yote tunaenda kuanza mpya tukiwa kwa serikali yetu. Bwana kitendawili, wachana na Chebukati. Chebukati anashikilia ofisi ya kikatiba, ofisi ya kisheria. Yeye kazi yake ni kusimamia kura. Wakenya hawatakukubalia wewe kamwe kuchakua referee wako kwa mchezo. Mchezo huu utasimamiwa na Chebukati, upende usipende.